Welcome to Zerado Sports TV. Please subscribe. Niko posta nagawa pesa, niko panga mstari, kau mdogo wangu, kambara. Mkuu wa wilaya jamani, onyesha mstari wote. Jamani mkuu wa wilaya huyo. Ninapata wote. Mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya huyo. Nataka nigawe wewe mseme hawa ananijua vizuri mdogo wangu. Mimi niko posta, hawa ni vijana wangu, wameona gari yangu wameikimbilia. Joni. Wameona gari ya DC wakaja kuifuata. Mimi ndio DC. Sogeeni karibu. Mimi ndio DC mama. Umefurahi? Tena kwa nyuftani. Niko posta, wacha watoto wa kike waje kwangu. Panga mstari. Panga mstari, mimi tayari. Nisi nipoje. Panga, niko posta nagawa pesa, niko panga mstari, kau mdogo wangu. Mkuu wa wilaya jamani, onyesha mstari wote. Jamani mkuu wa wilaya huyo. Ninapata wote. Mkuu wa wilaya huyo. Nataka nigawe wewe mseme hawa ananijua vizuri mdogo wangu. Mimi niko posta, hawa ni vijana wangu, wameona gari yangu wameikimbilia. Joni. Wameona gari ya DC wakaja kuifuata. Mimi ndio DC. Sogeeni karibu. Mimi ndio DC mama. Umefurahi? Tena kwa nyuftani. Niko posta, wacha watoto wa kike waje kwangu. Panga mstari. Panga mstari, mimi tayari. Nisi nipoje. Panga, niko posta nagawa pesa, niko panga mstari, kau mdogo wangu, kambara. Mkuu wa wilaya jamani, onyesha mstari wote. Jamani mkuu wa wilaya huyo. Ninapata wote. Mkuu wa wilaya huyo. Nataka nigawe wewe mseme hawa ananijua vizuri mdogo wangu. Mimi niko posta, hawa ni vijana wangu, wameona gari yangu wameikimbilia. Joni. Wameona gari ya DC wakaja kuifuata. Mimi ndio DC. Sogeeni karibu. Joni.